mwili huu utahifadhiwa. Kama tunavyoona ni kwamba magari ambayo yalikuwa yanatumia barabara hiyo yameondolewa, yamesimamishwa ili kuruhusu msafara huo upite bila tashwishi yoyote. Usalama vile vile umeimarishwa, manake ni shughuli ambayo inaongozwa na maafisa wa KDF. Mtazamaji, huo ni msafara unaosindikiza mwili wa hayati rais mstaafu Mwai Kibaki. Kwa sasa hivi wako katika barabara ya Valley Road na wanaelekea katika eneo ama makafani ya Lee, ambapo mwili huo umekuwa ukihifadhiwa kwa siku tangu alipofariki siku ya Ijumaa. Na basi kuanzia siku ya Jumatatu mwili huo umekuwa ukiondolewa pale kila asubuhi na kupelekwa katika majengo ya bunge la kitaifa, ambapo Wakenya wanapata fursa ya kutazama. Lakini leo hii shughuli yenyewe imekamilika, manake ilikuwa ianze siku ya Jumatatu na kukamilika leo hii ambayo ni siku ya Jumatano mwendo wa saa 11. Na